بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، اليوم كان تاريخكم من مزيد ذو القعدة mwaka 1442 katika silsila ya durusi ya qasasul anbiya, tuendelea kumzungumzia nabiyullah Yusuf alayhi salatu wassalam, na tulifikia katika matukio yaliyotokea katika maisha ya Yusuf, ndoto aliyoiona mfalme. يقول الله سبحانه وتعالى وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. نسيكم موجا فالم رسيما إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف. حقيقة ميمي نموتا موم بسابة ونيني وليونونا wanaliwa na ng'ombe saba waliokonda. Wasab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat, na mashuke saba mabichi na mengine makavu. Ya ayuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum liru'ya ta'burun, enyi waheshimiwa niambieni maana ya ndoto zangu, ikiwa nyinyi mnaweza kuelezea ndoto. Qalu adwathu ahlamin wama nahnu bitawili alahlami bialimin, kasema hizi ni ndoto zilizoparanganyika, zimechanganyika, wala sisi sio wenye kujua maana ya ndoto hizi. Maana ingelikuwa ni ndoto nzuri ieleweka, tungekwambia maana yake, lakini hii haina maana kama kumwambia achana nayo. Waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da ummatin ana unabbiukum bitawilihi farsilun. Hapo akasema yule aliyeokoka katika wale wawili, akakumbuka baada ya muda, mimi nitakwambieni tafsiri yake, basi nitumeni. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. يوسف ابن كويلي تولزني لما أنا ومب سابة ونيني كلي ونمب سابة وليكون لا نمشوك سابة مبيتش نمجين مكافو ili nirudi kwa watu wapate kujua. Allah subhanahu wa ta'ala katika hili jambo alikadiria kwa rehma zake, mfalme wa Misri akaota ndoto ambao tumeisoma hii aya, waqala almaliku إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخرى يابسات. هذه رؤيا رآها ملك مصر في ذلك الزمان. هين ندوتو أم بيوم فلم ومصر كتك وكت أولي ويوسف عليه الصلاة والسلام عليوتا na wanawavyoni
wengine wakazungumzia kuhusu huyu mfalme, je ni mfalme yupi huyu, lakini hilo alituhusu jina lake aitwa nani kadha. Muhimu yule mfalme aliyekuwa pale Misri aliota hii ndoto. Kwa hiyo kumjua yule mfalme jina lake ile hatufaidishi sisi chochote. وإنما يفيدنا المعنى الذي اشتملت عليه هذه الآيات. كلي أمباتشو كلي أمباتشو فايدا نكوي ليو معنى هذه آية كما لفظوا غمزة الله سبحانه وتعالى. رأى هذه الرؤية العجيبة مفلم أليوتا هين روتو يا جاب نغريها بعبارة الله سبحانه وتعالى أليتمية. Yule mfalme hakusema inni raaitu, wa innama qala inni ara. Na ilikuwa ikiwa ni kawaida aseme inni raaitu, liannahu manamun qad mada, alilala ishapita, niliona. Walakinahu qala ara, yuridu an yunabbiha alhadirina ila anna alamra ru'ya وأنه يستحضرها تماما كأنه يراها الآن. هapa yule mfalme ataka kuambia wale watu kuwa hii ni ndoto ambayo ina tafsiri yake, na hapa akatumia inni ara, kana kwamba aiona pale akiwa macho namna alivyoielewa ile ndoto. Ndoto ilikuwa wazi kabisa, na kile ambacho kimemshangaza huyu mfalme أنه رأى أن الناقص الهزيل الضعيف يأكل القوي الكامل. كلا أمباتو كنا وفنغوفو ضعيفو ليو كنا تشكولا كلي تشكوانا نغوفو كلي تشكمليكا. وهذا أمر غريب يعني جامبو لكو شنغازا جيني كواكي. وتاجع أهل الكتاب كتب إسرائيليات أن الملك رأى البقرات السمان والبقرات العجاف. ولم فلم أليونا ولنغومب وليونونا نغومب وليوكوندا أكوونا وتوويل. وكيف أن هذه العجاف تأكل السمان ناكونا نمنقان ولي وليوكوندا ونبي وتفونا نقول ولي وليونونا. فقام من نومه مفزوعا يبانا كامكا سنجزين يكيوا مشتوكا نخوف. ثم عاد ونام مرة ثانية تشاكر لتين كلاه فرأى السنابل كون مشوكيا سنابل يابسة وسنابل خضراء نمشوكيا لأمبايو يمكاوكا نمنجين mashuke bado yako rangi ya kijani, yani yana maji yake. Na mashuke mfano wake niseme kama chochote kile ambacho ndani yake huwa kuna kile kinacholiwa, yani ufuniko, kama ni konde, kama ni nzi kukule ndani. Akaona haya yamekauka na haya makavu, lakini katika kile cha ajabu, thumma taati hadhihi sanabil yabisa fataltafu ala sanabil alkhadra, yale mashuki yale yaliyokauka yazunguka yale ambayo bado ni kijani. Hata takuna kaannaha iltahamataha, kama kwamba yamimizwa yale mashuki ya kijani na yale mashuki makavu yaliyokauka. Faqama fazi'an maratan thania, akamka mara ya pili akiwa ameshtuka. Kwa hili jambo lilivyokuwa ni geni, ayqana anna fi hadha al-amr sharran, alikuwa na yaqini huyu mfalme kuwa hapa ni kama naonywa kutokana na shari fulani, kuna shari hapa. Mfalme alipoamka siku ya pili, jamaa al-malik al-hukama was-sahara wal-kahana wal-ulama fi dhalika az-zaman thumma qassa alayhim hadhihi ar-ru'ya. Mfalme akawakusanya wale wetu watu wenye kuregelewa kwao katika watu wa hikma na wana wa vyuoni wakati ule, wakaitwa makuhani, wakaitwa wachawi mbele ya mfalme wote.
wakakusanywa, kisha akawaeleza hii ndoto: mimi mmeota kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Wale mabwana wakamjibu na kusema, qalu adghathu ahlamin wama nahnu bita'wili al-ahlami bi'alimin. Wadhat huwa al-khalit, kitu ambacho kimechanganyikana kimoja na kingine. Al-khalit yani kuna kitu hapa kikavu na kitu kimekauka, ng'ombe wamenona, wengine membamba, kuna kama mambo yameingiliana ingiliana hivi. Kwa hivyo hii ndoto haiwezi kuwa ni ndoto, ina maana. Kwa wakaita ni adhathu ahlam, ndoto imechanganyikana changanyikana, kwa hivyo haina maana. Na ndoto kama hizi sisi hatuwezi kukufasiria, wa nahnu la na'lamu ta'wil al-ahlam wa innama na'lamu ta'wil ar-ru'a, sisi tunajua kutafsiri ndoto, lakini ndoto za namna hii hizi za ambazo hazina maana sisi hatujui kuzitafsiri. Yani kama wajifanya wao wajua, lakini hii haina maana. Na hapa wanaovioni wakataja kuwa hawa mabwana wamekusanya makosa matatu ndani ya hili jawabu alilojibu. Kosa la kwanza, aljahl. Hawa jamaa walikuwa ni wajinga, yani hawana ilmu na kusudia. Jahl. لأن الأمر كان رؤيا وما كانت أضغاث أحلام. Sababu hii ilikuwa ni ndoto, haikuwa ni ndoto yenye kuchanganyikana, ni ndoto ambayo ina tafsiri yake. ولكن زعموا جهلا أن رؤيا الملك أضغاث أحلام. Lakini wakadai kwa ujinga kuwa ile ndoto ya mfalme ni ndoto iliyochanganyikana na ndoto ambayo haina maana. Wa huwa jahlun. Jahlun minhum. Kadhalika katika kosa ambalo wamelifanya katika kujibu jawabu hili, takallamu biduni ilmin, baada ya kuwa tayari mtu hajui kisha wakazungumza bila ya ilmu. Ilikuwa aula waseme nini? La na'lam, sisi hatujui hili jambo. Kadhalika katika kosa walilofanya la tatu, idda'u annahum ulama birru'a, wamedai kuwa wao ni wajuzi wa kufahamu ndoto. Fahum juhali thumma aftau bibatil thumma ad'u annahu law kana ru'ya lakunna alimna. Mwanzo ni wajinga, kisha wakatoa fatwa ya batil, kisha juu yake wakadai kuwa ingelikuwa ni ndoto ya kisawasawa sisi tungelijibu, tungelikueleza. Kwa hivyo wakadai fadhila ambayo hawana. Mambo matatu mabaya haya yamepatikana katika jawabu la wale watu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da ummatin ana unabbi'ukum bita'wilihi farsilun. Tumetangulia huko nyuma kutaja kuwa ukiangalia kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam utakuta mara nyingi kumetajwa jambo la nini? La ndoto. Kuanzia mwanzo yeye mwenyewe sema, inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamara raaituhum li sajidin. Na ndoto ile ya mwanzo ikawa ni sababu ya Yusuf alayhi salatu wassalam kuingia katika mtihani na kuonjwa. Na hapa ikaja ndoto nyingine ambayo ni bishara njema kwa Yusuf alayhi salatu wassalam, na ni rehma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika tuliwahi kugusia ndoto ya wale watu wawili waliofungwa pamoja na Yusuf alayhi salatu wassalam, na pale ndio ilikuwa mwanzo wa faraja ya Yusuf, sababu huyu bwana aliyezungumza haya maneno ni katika wale waliotafsiriwa ndoto waliokuwa pamoja na nani? Na Yusuf alayhi salam ndani ya jela. Kwa Yusuf ana visa na hizi ndoto. Qala Allahu ta'ala, wa qala alladhi naja minhuma wadhakara ay tadhakara ba'da mudda, akakumbuka baada ya muda. Walladhi naja minhuma huwa saqi al-malik,
yule aliyeokoka katika wale wawili tulitoa kisa chao kwa nyuma ni yule aliyekuwa akimnywesha mfalme pombe. Alipomuona mfalme amewakusanya wachawi, makuhani, wanaovioni, wasaalahum an hadhihi ar-ru'ya fa'ajazu anha, akawauliza kuhusu ndoto wote wakashindwa. Tadhakara Yusuf sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, akamkumbuka Yusuf alayhi salatu wa salam. Yusuf alayhi salam akamkumbuka. Wa hadha yuakidu anna qawla Allah tabaraka wa ta'ala fa'ansahu shaytanu dhikra rabbi anna al-maqsuda huwa as-saqi. Anayekusudiwa hapa ni yule aliyekuwa akimnyosha mfalme pombe, ndiye anayekusudiwa. Fa'ansahu shaytanu dhikra rabbihi, shaytani akamsahaulisha kumtaja Yusuf kwa nani? Kwa mfalme, kuwa madhlum yuko jela. Falabitha fi sijni bid'a sinin, huyu bwana alipoona ile hali iliyoko pale, qala ana unabbiukum bita'wilihi, qalaha ala sighati aljazm. Hapa akazungumza kwa kukata, hana shaka kuwa mimi nitawaeleza tafsiri ya hii ndoto, pamoja na kuwa ameona wanaovioni pale wachawi, makuhani wote wameshindwa wale, akaona wote wameshindwa, ajazu, lakini ile thika aliyokuwa nayo juu ya Yusuf alayhi salatu wasalam, hana shaka kuwa Yusuf yuwajua, mimi najua yuwajua, sababu ameona mambo kule wakiwa ndani, chakula hakijaja, Yusuf leo mtakula chakula fulani, kikija ni hivyo hivyo. Ndoto zao akawaeleza jawabu ya ndoto zao, zikawa kama vile alivyoeleza Yusuf alayhi salatu wasalam. Kwa hapa akamwambia, nipelekeni mimi nitawaletea jawabu, pamoja na kuwa amewaona wote wameshindwa mbele yake, sababu yeye wapita pale amnyosha mfalme, asikia wameshindwa watu wote wakubwa katika nchi ya Misri, ambapo wakati ule mfalme bila shaka atakuwa na wale watu wake wako juu kabisa, wameshindwa wote. Asema ana unabbiukum bita'wilihi farsilun, mimi nitawaambia. Bwana ana imani kabisa juu ya Yusuf alayhi salatu wassalam kuwa hili jambo halitamshinda, tena akalisema wazi, qalaha jahran, hakulisema kwa siri wala hakupenya mwanzo akienda kwa Yusuf, hebu vipi, kuna ndoto ma utaweza kujibu hii, utaiweza hii? Lakini hata hajamwambia kitu Yusuf, hajamuona. Qalaha an thiqatin tamma bi Yusuf alayhi salatu wassalam, ana imani kabisa kuwa Yusuf atatuambia tafsiri ya hii ndoto, mimi sina shaka. Na hapa amesema wazi, ka annahu yarudda ala haula, kama ambaye wawarudi wale wote wanasema adhwathu ahlam, ataka kuambia hii si adhwathu ahlam, hii ni ndoto na ina tafsiri yake. Wa ana saunabbiukum bitawilihi, mimi nitawaambia tafsiri, lakini nipeni ruhusa, nipelekeni wapi? Jela. Fa arsalu, anenda bwana, kufunguliwa milango kamuni Yusuf. Alipofika tu pale akaanza na Yusufu ayuha siddiqu aftina, waqaddama baina yaday su'alihi thanaan ala Yusuf lima yaarifuhu anhu min kamali al-akhlaq, akatanguliza na utangulizi huu wa kumsifu Yusuf alayhi salam, Yusuf ayuha as-siddiq, wa lam yaqul ayuha as-sadiq, hakumwambia ewe mkweli tu hivi hivi, wa inna ma qala as-siddiq, kama alivyosema Mtume sallama, in wa inna ar-rajula la yasduq wa yataharra as-sidqa hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqan, yani amefika upeo katika ukweli, fika juu kabisa katika ukweli. Aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un hijaf wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Na hapa huyu bwana ni kama amechelea kuwa Yusuf alayhi salatu wassalam
aweza kukataa kumjibu, aweza kukataa kumjibu kwa sababu amefungwa kwa dhulma. Na akachelesi Yusuf pia kaniambia dhawatu ahdami, na mimi kule nishawaambia wa ana unabiukum bitawili farsilun. Kwa hivyo akafanya istidrak, sema la'alli arji'u ila nnasi la'allahum ya'lamun. La'allahum ya'lamuna madha, wanaoviona utaja ihtimal mbili. La'allahum ya'lamuna tafsira hadhihi ar-ru'ya, yani huenda wakajua, ili wakajua tafsiri ya hii ndoto. Kwa hivyo wajiandae kwa lile ambalo yatekana wajiandae nalo. Au pia la'allahum ya'lamuna fadlaka wa ya'lamuna adh-dhulma alladhi waqa'a 'alayka, ili nikienda nikiwapelekea wajue fadhila yako wewe, na wajue kuwa umeangukia katika dhulma, kwa hivyo itakuwa ni sababu ya wewe kutoka wapi, kutoka jela. Niambie mimi, nikienda kiwapelekea salamu, watajua kuwa kuna mtu kule ndani ambaye amefungwa kwa dhulma, ni mtu mwema, ni mtu wa khairi. Wa huna yadhharu lutfullah subhanahu wa ta'ala, na hapa ndio tuona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anavyopitisha rehma yake bila ya mtu yoyote kujua. Na namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyopitisha mambo yake. Kwa mfano, لو أن الملك كلم الساق ابتداء وناجي كما يقول المفلم alipo yote ile ndoto yule bwana anayemnyesha ameingia labda chumbani kwake amletea maji ya manina, akamwambia bwana mmeota ndoto. Yule bwana angemwambia moja kwa moja, mimi namjua mtu yofasiri ndoto, bila yeye kuwaita nani, kuwaita wale wachawi wala wanaovioni wala nini, moja kwa moja angepata nini, angepata jawabu. Lau kama mfalme angefanya hivyo. Na hapa ukiangalia, yani angemfanyia hivyo, kisha Yusuf akajibu akaregia na jawabu kwa yule mfalme, kisha baada ya pale yule mfalme akawakusanya wale wachawi na makuhani, akawaambia hebu angalieni bwana, mimi nimeota hivi na hivi ndivyo ilivyofasiriwa. Ungesema nini wale jamaa? Sema naam naam, sisi pia tunajua alikuwa ni hiyo tafsiri yake. Sio? Sababu ushaisikia jawabu lake. Ushasikia jawabu lake. Lau kama ungetuuliza sisi pia tungekwambia hivyo hivyo. Jamaa sio ajipendekeza tu. Ikiwa unasema urongo pale hapo watu wa ahdami, wama nahnu bitawil ahlam bi'adimi. Walikuwa waweza kabla ya hapo kusema kwa sisi tunajua pia hiyo. Ungetuuliza sisi mwanzo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kudhihirisha fadla ya Yusuf alayhi salatu wassalam, mwanzo akadhihirisha kushindwa kwao. Subhanallah, hadha min lutfi llahi bi Yusuf alayhi salatu wassalam. Kama kwa mfano katika kisa cha Adam alayhi salatu wassalam ambao tuliwahi kutaja, Allah subhanahu wa ta'ala asema wa 'allama Adam al-asma'a kullaha thumma 'aradahum 'ala al-mala'ika. Mwanzo akumuuliza Adam, faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Mshashindwa sio? Mshashindwa. Allah subhanahu wa ta'ala qala ya Adam anbi'uhum bi asma'i. Sasa Adam wewe eleza. Ona sasa akizungumza Adam, ikadhihirika ile fadhila ya Adam alayhi salatu wassalam, kuwa Allah amemfadhilisha na hii ilmu pasi na malaika. Na hili ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala amelijaalia katika kuonyesha fadhila ya Yusuf. Kadhalika tizameni siku ya kiyama, ili hali itakavyokuwa nzito kwa watu siku ya kiyama. Watu wataelekea kwa Adam wakamtake Adam awaombee shafa'a kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Adam ataomba udhuru. Watakwenda kwa Nuh, fa Ibrahim, mpaka watakwenda kwa Musa alayhi salatu wassalam, watakwenda kwa Isa. Kila mmoja atoa nini? Atoa udhuru.
kisha watakwenda kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayaqulu ana laha ana laha, mimi hapa nitaombea shafa'a, mimi naenda kuombea shafa'a salawatullahi wasalamu alaihi. Lau kama kwa mfano watu mwanzo tu wangekwenda kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja, kisha wakamwambia tuombee shafa'a na Allah akaikubali shafa'a yake, mtu aweza kusema lau kama wangekwenda kwa Ibrahim pia ingelikuwa ikubalika, wangekwenda kwa Adam pia, wangekwenda kwa fulani. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia watafanye hivi, na pamoja na kuwa leo sisi tuzungumza hivi, usifikirie ati siku hiyo utakumbuka si katika ile hadithi tulisoma kuwa tukienda kwa Adam atajibu hivi na tukienda kwa huyo atajibu hivi, twendeni tu moja kwa moja. Haiwi hivyo, itakuwa kama alivyoeleza Mtume wa sallam, watu watakwenda wenyewe kwa Adam wote, he bwana tuombe shafa'a, atatoa udhuru, waende kwa Nuh atatoa udhuru, kwa Ibrahim atatoa udhuru, Musa, Isa. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala ataka kudhihirisha fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuwa yeye daraja yake ndiyo iko juu zaidi kuliko mitume wote alaihi salatu wassalam. Na hapa pia katika lutfi ya Allah subhanahu wa ta'ala hakujaalia ile ndoto iotwe na mke wa mfalme, wala na waziri katika mawaziri wa mfalme, wala yule anayemnyesha pombe mfalme, wala yeyote katika raia ajipale amgote mfalme, bwana mmeota ndoto, mimi sijekawa ina balaa hii, mfalme nisikize mimi, pengine hata asishughulikiwe mfalme akaidharau kwa mfano. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaijaalia ile ndoto iotwe na mfalme mwenyewe, ishughulishe nchi nzima. Aliota ni mfalme bwana, nchi nzima yahangaika, yataka kujua kuwa maana yake nini. Sababu ingelikuwa mtu mwingine ingelikuwa ni kitu kidogo, lakini sasa ni mfalme mwenyewe, na katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala akalijaalia hili jambo liwe hivyo. Sasa Yusuf alayhi salam ameulizwa tayari swali, ili swali lataka nini jawabu, je, maana yake ndoto nini? Utakuja kusema kikao kijacho inshallah tutaanza hapo kuwa nini maana ile ndoto, alafu yaliyotokea baada ya yeye kuifasiri ile ndoto inshallah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.